How fast do we hear of this? John, me kuona ona, unaitwa aje kwanza? Breaky. Ah, me tu emoji na me ni fresh bana. Sistuke na luku, hii shati nimetoka kupanguza viteni yangu iko hapo. Eh, unapata namba? Simu. Eh, basi mwana. Ah, nimeacha iPhone yangu 13 kwa nyumba sasa. iPhone 13 kwanza. Nimeacha kwa nyumba, sasa fanya hivi. Sichukue yangu. Pia mimi sina simu, nimeacha. Ah, ujabe. Niko na msumari hapa. Niandikia hapo. Oh my God!